Kaunti ya Pokot Magharibi baada ya makundi mawili kutofautiana kuhusu mwelekeo wa kanisa hilo. Ibada ya Jumapili ilikosa kufanyika ikiaminika mhubiri Siamoi alifunga kanisa hilo na kuwazuia waumini kuingia kanisani. Walinda usalama wakilazimika kuchukua hatua ili kuwatuliza waumini walojawa na hamaki. Ibada ya Jumapili katika kanisa la Redeemed Gospel County ya West Pokot haikufanyika kama ilivyotarajiwa. Hii ni baada ya mzozo kuzuka kati ya makundi mawili yanayotofautiana kuhusu mwelekeo wa kanisa hilo. Kundi moja lilimtaka mhubiri kubadili jinsi yanavyoendesha mafunzo kwani yanatofautiana na itikadi ambazo zimekuwepo kwa muda mrefu. Tunasema kwa sasa. Kwa sasa tunatangaza ya kwamba Timoth aende. Vile vile waumini wa kanisa hilo wanakashifu usimamizi wa kanisa, wakilaumu usimamizi huo kwa utumizi mbaya wa fedha zinazotakiwa kuinua jamii na kufanikisha miradi ya kanisa. Na hapa Redeemed Chepareria ni kanisa yetu. Kuna wengine tumechukua loans tumeweka hapa, wengine watoto wao wameshindwa kusoma kwa sababu ya kujenga hii kanisa. Tumejitolea ili tupate amani. Kazi ya Mungu ni kujitolea. Lakini mkipata pasta mwenye anakuja hajali washirika, kazi yake ni kufukuza washirika. Anasema ati hana neema ya kufuata watu. Ati ukienda enda. Huyo ni pasta wa aina gani? Kulingana na viongozi wa jamii, mzozo huo una athari kubwa kwa jamii na huenda usipotatuliwa ukazaa matunda yasiyofaa. Hii wiki alifunga hii kanisa mwenyewe akapandisha makafuli. Sisi ni washirika watoto wa hii nyumba. Anataka tuende wapi? Number 2, tukaamua tuweke pia ya kuje kafuli kasiingie huko. Amekuja na kijana mwingine amechanganyikiwa, amempea authority, amemsimamia, anakata kafuli. Yeye anarukia mwingine na amekata kafuli. Kwanza hiyo ni makosa. Sisi hatuko tayari kwa vita, lakini vita yetu ni kwamba pastor mwingine hata bishop kama watakuja na ndeke. Pastor mkeni apatikane Chepareria Redeemed. Na kama imekosekana, mashamba ni mengi. Wanunue wajenge kanisa Redeemed tukose china ya kanisa. Juhudi za kufanya mazungumzo zimegonga mwamba huku mhubiri Siamoi akikimbilia kituo cha polisi kilicho Chepareria kuandikisha taarifa kuhusu yaliyojiri. Iliwabidi maafisa wa usalama kuingilia kati kusitisha mtafaruku huo huku waumini wakiwachwa kwenye njia panda. Wapiganapo fahali wawili mtazamaji, nyasi ndio humia.